Tulinunua hii nyumba sote. Hiyo umesikia watu 542. Na tulikuwa tunakatwa kitu kidogo kidogo. Baka ishaba ikanunuliwa. Sasa baka ikaja, hivyo shayaridi amesema. Watu wakagirabu, wanataka kujega na wakajega. Si tukakasirika. Tukaanza kesi kuandamana nini, tukienda hapa tunashida, tukienda hapa tunashida. Baka ikakua hiyo wakati unasikia walikuja, pade biri wakakaa, tukaongea, tukasikizana. Alafu kageuka. Sasa wakiauka tugefanya nini? Tumeenda mpaka kotini, tumeenda mpaka kwa DCI, wametupeleka huko, tukaenda kwa registra, ndio kesi hii ilishia. Tukapewa shamba yetu. Tukapewa shamba yetu na tukaambiwa tufanye kazi ile tunataka, tukitaka kuuza tuuze, sababu ni yetu sasa. Hii structure ndio imekuwa gate ya kuzuia watu. Mtu akija kununua anaambiwa pana, huoni ni hospitali. Anatoro, hakuna mtu anaweza kuwekelea pesa yake mahali iko kesi. Mtu anaenda. Otherwise tungekuwa tumemaliza hii maneno yote, tungekuwa tumegawia hawa akina shosho pesa yao. Hata kama wanasemanga hata kama ni kilo moja ya sukari, lakini waache kunyanga, waache kunyangama. Sasa ile kitu tunajiuliza, ikiwa bila hawa watu huwa wana complain, wana claim ati hii ilifandiwa na NCDF. Sasa mtu ambaye amesoma ni nani anaweza kwenda kujenga kwa shamba la mwenyewe na hana title deed?